ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الأحباب الكرام sehemu inayofuata katika hadithi ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithi ya Muadh tuliyoianza katika wiki kadhaa zilizopita baada ya kuzungumza juu ya masala ya qiyamul layl au salatul layl inayotokamana na neno lake mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wa salatu ar-rajuli fi jawfil layl baada kumaliza maneno haya katika majuma yaliyopita leo tunakwenda mbele katika hadithi hii ya bwana wetu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema baada ya kusema maneno haya ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa dhirwatu sanami kwani nisikujulishe ewe Muadh kwa jambo ambalo ndio kilele cha mambo haya na uti wa mgongo na ndio jambo linalotegemewa katika mambo haya ambayo ninayokuambia rasul amr ni kilele cha mambo haya yani juu ya mambo haya yote ambayo tumeyazungumza kuanzia iqama kuanzia tauhid mpaka kufikia hapa tume alayhi salatu wasalam anamwambia kwani nisikujulisha juu ya rasul amr wa amudihi wa dhirwatu sanami akamwambia mtume alayhi salatu wasalam rasul amr alislam kilele cha mambo yote ni uislam kichwa cha mambo yote ni uislam wa amuduhu na uti wake wa mgongo nguzo yake qal madha as-sala wa amuduhu as-sala na nguzo ya mambo haya yote ambayo ninayokuambia nguzo yake ni swala bila ya hiyo nguzo haya mambo ambayo ninayokuambia hayataweza kusimama wa dhirwatu sanami na sanam au ile sanamul ibil inajulikana kama nundu ya ngamia yani jambo ambalo linasimamisha mambo haya yote na kuenuka juu qal aljihad jihad kwa kupitia kwa jambo hilo la jihad ndilo linalosimamisha mambo haya yote ambayo tumeyataja uislam unasimama kwa jihad tauhid inasimama kwa jihad swala yenyewe inasimama kwa jihad amrul islam kulluhu يقوم على الجهاد هاي مambo matatu ayo ikhwa kama mnakumbuka katika durus madhia tumekwisha kuyazungumza kwa kirefu masala ya alislam yenyewe tumekwisha kuzungumza katika hadithi ya Abdullah ibn Umar iliyopita masala ya salah vile vile tumezungumza katika hadithi zilizopita umithu an waqatil an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah na hadithi ya Abdullah ibn Umar bunya alislam ala 5 shahadati an la ilaha illa Allah wa iqami salah vile vile aljihad fi sabilillah imekusha kuzungumziwa katika hadithi za nyuma kama mnakumbuka tulizungumza masala ya jihad kwa kirefu mpaka tukaelezea vigawanyo vya jihad na aqsamu jihad marahil faradhiyat aljihad zile marhala ambazo jihad ilipita katika marhala hizo mpaka ikawa ni faradhi anwa'u aljihad jihadu fardain au jihad ala alkifaya na vigawanyo vingine kama hivi ambavyo vinahusu masala ya jihad kwa yule anayetaka kwenda kujikumbusha masala haya anaweza kurudi nyuma katika kumbukumbu za durus ambazo tumezizungumza
masiku hayo ya nyuma yaliyopita. Kwa hivyo tunasongea mbele. Hapa hatusimami sehemu hii ambayo tumeitaja kwa sababu ni mazungumzo ambayo tumekwisha kuyaeleza. Tunakwenda mbele ayu ikhwa. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam anasema ala adulluka au ala ukhbiruka bima la kidhalika kulli. Kwani nisikujulishe juu ya jambo ambalo linakusanya hayo mambo yote. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam ashamueleza Muadh amr au jambo au amal ambayo yudkhiluhu aljanna wa yubaiduhu minan nar, akamueleza kisha akamwambia la ukhbiruka bi amri bi ras alamr wa amudi wa dhirwati sanami, akamtajia. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia ala ukhbiruka bimalaki dhalik, kwani nisikujulishe juu ya jambo ambalo linakusanya hayo mambo yote. Jambo gani ambalo linakusanya haya yote aliyoyataja Mtume alayhi salatu wasalam? Muadha akasema bala ya Rasulullah, kwani nataka uniambie jambo ambalo linakusanya haya mambo yote, jambo ambalo ukubwa wake na umuhimu wake inakuwa ni sawasawa na kubeba masulia ya haya mambo yote ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameyataja. Alipofika katika swala hili Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzungumza maneno, alitumia action. Hii katika wale wataalamu wa elimu ya education, elimu ya tarbia, wanaita wasila min wasaili ta'limia. Katika zile mbinu za ta'lim, miongoni mwa mbinu za ta'lim ni mbinu inayojulikana kwa neno al-ilqa. Na ilqa ni ule uzungumzaji wa kawaida kama hivi mimi sasa ninavyozungumza. Halafu kuna tatbiq au kuna mbinu ambayo inajulikana kama tanzil al-hukmu ala bil-amal, yani kutabikisha yale maneno kwa amal. Hii ni mbinu nyingine tofauti kabisa miongoni mwa wasaili ta'lim, na ni mbinu ambayo ina umuhimu mkubwa na ina athari kubwa kwa yule anayesomeshwa. Tupige mfano, mathalan kule madrasa leo mwalimu anasomesha katika hizi madaris zetu za kawaida. Mara nyingi inatokea mwalimu anasomesha katika vitabu vya fiqh, anasomesha watoto wanafika paka katika mlango wa wudhu, babul wudhu. Wakifika kwenye babul wudhu, yule mwalimu yasoma babul wudhu na watoto wanasikiliza, wanaandika, alafu wanakwenda zao. Hii ni taalim imepatikaniwa. Lakini jambo la kasoro kubwa ambalo limetokea hapa ni kwa mlango kama huu wa wudhu hausomeshwi namna hii. Unasomeshwa amalian. Sasa ilikuwa ni sawa sawa mwalimu akifika katika babul wudhu anashuka na wanafunzi wake, anakwenda na wanafunzi wake mpaka pahali pa kutawadha. Wanafungua maji, yeye anawaonesha kwanza namna ya kutawadha, watu wanatawadha vipi, sawa ni ipi na makosa ni ipi, alafu awaambia kila mmoja, haya hebu tawadha niangalie, amtoe makosa yake amrekebishe. Tatbiq amali. Tamam? Vile vile katika mlango wa tayammum. Leo vijana wengi ukimuuliza hebu fanya tayammum, hajui tayammum inafanywa vipi. Akienda pahali hakuna maji au akipatikaniwa na udhuru hawezi kutumia maji, hatojua tayammum inafanywa vipi. Vijana wengi askia tu tayammum, hajui tayammum inafanywa namna gani. Na mambo mengine mengi ni mambo ambayo yanasomeshwa amalian. Salatu mathalan al-kusuf au khusuf, khusuf al-shams au khusuf al-qamar, ni swala ambayo kidogo inatofautiana na swala hizi za kawaida, ingawa ni rak'a mbili, lakini inavyoswaliwa tofauti na zile swala zingine. Sasa mwalimu baada ya kuwasomesha wale watoto namna hii kwenye vitabu wamekaa, ni awasimamishe, haya simameni, hebu tusalini sasa salatul kusuf, tuangalie inaswaliwa vipi. Sasa mtoto akitabikisha ile tatbiq amali, inabakia thabit katika fahamu zake kwa muda mrefu sana. Na hii ndio mbinu hapa aliyotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipofika katika masala haya. Alipomwambia la ukhbiruka bima laki dhalika kulli, hakuzungumza naye maneno. Mtume alayhi salatu wasalam fa akhadha bilisani. Sasa hapa ni amal, ile yote yalikuwa ni mazungumzo. Tamam, yote yaliyopita yalikuwa ni mazungumzo. Alipofika hapa Mtume alayhi salatu wasalam kuonesha hatari na umuhimu na ukubwa wa masala haya na uzito wake, tabaka nabii sallallahu alayhi wasallam tatbiqan amaliyan, akamwambia kufa alayka hadha, akashika ulimi wake hasa, akhadha bilisani,
riwaya zote za hadithi hizi nasema maneno hayo. Hakusema qala, kwanza akhadha bilisani, alishika ulimi wake. Faqal, kisha akamwambia kufa alayka hadha. Huko anaashiria katika ulimi, anaashiria kwenye ulimi wake. Wao nafikiri kuna taalimu nzito kuliko taalimu ya aina hiyo. Muadha hawezi kuisahau. Na kile anapozungumza alipokuwa anasoma hadithi hii, anaiona ile picha ya Mtume alayhi salatu wasalam katika fahamu yake akifanya jambo hili. Tatbiq amali. Kwamba masala ya lisan na masala ya ulimi ni masala mazito. Na kwa nini imekuwa ni malaki dhalika kulli? Anaelezea sasa hivi Mtume anakuambia. Muadh akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, a inna la muakhaduna bima natakallamu bih, hivi sisi tunafanywa hisabu na tunaandikiwa madhambi juu ya yale mambo ambayo tunayozungumza, juu ya yale maneno tunayozungumza? Mtume alayhi salatu wasalam hakusema naam. Alisema thakilatka ummuka ya Muadh. Tamko hili katika lugha ya Kiarabu, lugha ya fusha ya zamani, wakati wa kale ilivyokuwa kizungumzwa, sasa hivi haitumiki tena, lakini tamko hili wakati ule wa nyuma maana yake ni mamako akukose ewe Muadh, mamako akukose wewe. Ukiangalia ni kama maapizo, kwa mfano kusema ah, mbona Mtume anamwapiza? Akumwapiza. Haya ni maneno ambayo yalikuwa yanajulikana katika lugha ya ufasaha wa Kiarabu wakati ule, ni maneno ambayo Waarabu walikuwa wanayatumia anapotaka kutilia mkazo juu ya maneno fulani, kama kusema waihak, kama kusema vile waihak, ole wako, au nakuonya, au nakupa jambo la hatari. Vile vile katika maneno ya Kiarabu yanayotumika wakati huo, ilikuwa unaweza kumwambia mtu thakilatka ummuk, thakilatka ummuk, maana yake mamako akukose. Hiyo ni maana ya kilugha ya juu juu, lakini hasa maana yake inayokusudiwa sio hiyo. Maana yake inayokusudiwa ni taakid, kutilia mkazo hayo maneno yanayokuja mbele. Yani yule anayezungumza anataka kuzungumza maneno makubwa, ndio mpaka mwisho anatumia maneno haya, lakini hawakusudia yale maneno ya matamshi ya kilafdhi inayojulikana kilafdhi, wanakusudia yale maana ambayo wenyewe Waarabu wakati huo walikuwa wanayajua. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Muadh, thakilatka ummuk ya Muadh, maana yake ni kwamba bila shaka ndio watu wanahesabiwa juu ya maneno wanayozungumza, na watu wanaandikiwa madhambi juu ya maneno wanayozungumza. Muakhadha. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, badala ya kumwambia naam, akamwambia wa hal yakubbu an-nasa ala fi an-nari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu al-sinatihim. Kuna jambo lingine ambalo litakwenda kuwadidimiza watu katika moto wa Jahannam. Kuna jambo ambalo litakwenda kuwatia watu katika moto wa Jahannam, wakianguka katika moto wa Jahannam kwa nyuso zao, isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Watu watakwenda kumiminwa katika moto wa Jahannam wakiangukia kwa nyuso zao, ala wujuhihim, kwa nyuso zao, illa hasaidu alsinatihim, kutokamana na mavuno ya ndimi zao, maneno waliokuwa wakiyazungumza. Hii ndio hatari ya maneno haya yote. Ndio maana Mtume alayhi salamu akamwambia bima la kidhalik, malak dhalika kulli, jambo ambalo yajma dhalika kulla, jambo ambalo linakusanya lote hili. Wewe angalia yule ambaye atakayokuja kumiminwa au atakoja kuwekwa katika moto wa Jahannam, aanguke kiuso uso na katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Tamam. Hadha ar-rajul yumkin kana yusalli, kana yasum, kana yuzakki, kana yaqra'u al-Qur'an, kana yadhkuru Allah, kana yaf'al kadha, kana yatasaddaq, kana yaf'al wa yaf'al wa yaf'al, lakin Allah azza wa jall 'iyadan minhu yakubbuhu fi nari jahannam ala wajhihi. Tayyib, ayna dhahabat as-salah, ayna dhahaba as-siyam, ayna dhahabat al-khayrat wa at-ta'at, ayna dhahabat? Ndio maana Mtume akasema malak dhalika kulli, jambo hili linakusanya mambo haya yote. Ukifaulu katika jambo hili na mambo mengine haya yote atakuwa amesimama amefaulu, sala, siyam, zaka, hasanat zote. Ukianguka na ukifeli katika jambo hili na haya uliyotanguliza, vile vile na kwenda kuporomoshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na utawekwa katika moto wa Jahannam
والعياذ بالله على وجوههم او على مناخرهم منين هيا ديو منين يا مشو تومي عليه الصلاه والسلام انا مبيه معاذ بن جبل منين ambayo sisi waislam tunapozea soma wale tuna wale katika sisi ambao twayajua na tushayasikia tunatakiwa na tunawajibika kujikumbusha wale katika sisi ambao hatuyajui tunawajibika kujielimisha maneno haya kujua tume alayhi salatu wasalam namna na jinsi ambavyo alivotilia mkazo masuala haya kutokana na uzito wake mas'alatu hifz al-lisan mas'ala ya kuhifadhi ulimi twende katika maneno ya wanazuoni wa Kiislamu wanazuoni wetu ambao wanachambua maneno haya ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kutuelezea vile vile maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili maneno haya yapate kuwa wazi zaidi anasema mwanachuoni al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala mwanachuoni wetu Ibn Qayyim alayhi wa ala shaykhihi rahmat min Allah azza wa jalla anasema katika kitabu chake ambacho kinaitwa Ad-Daa wa Dawaa kitabu hicho ni mashuhuri na kina majina mawili jina la kwanza ni hilo ni Ad-Daa wa Dawaa yashma'u Ad-Daa wa Dawaa ha al-marad wa dawa'u magonjwa na dawa zake au na poza zake daa ni ugonjwa dawaa ni dawa zake jina lingine la kitabu hichi al-jawabul ash-shafi liman sa'ala 'ani ad-dawa'i ash-shafi ad-dawa' al-jawabul kafi al-jawabu al-kafi liman sa'ala 'ani ad-dawa'i ash-shafi majina mawili jina hili au jina hili lote linatumika anasema huyu mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala juu ya maneno haya ya mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na upande wa hifdhu lisan kuhifadhi ulimi na naomba muyasikize maneno haya kwa makini na kwa utulivu kama mlivyosikiliza hadithi hii ya mtume alayhi salatu wasalam anasema rahimahullah ta'ala katika kitabu hicho kuanzia takriban kurasa 40 kwenda mbele anasema wa amma lafawat amma matamshi fayambaghi للمسلم ان يحفظها ان امضى مسلم ايحفظ متامشي yake فلا يخرج لفظه ضائعه هايفاي كو مسلم هو يكتوى neno ambalo litakuwa ni neno lenye kupotea lafatan tamshi dha'i'a ambalo litakuwa limepotea bal wala yatakallam bali ongezea juu ya hayo kwamba haifai kwa muislamu huyo asizungumze la yatakallam asizungumze illa fima yarju fihi ar-ribha wa ziyadata fi dini isipokuwa katika jambo ambalo anataraji yuataraji kwamba jambo hilo litamuongezea faida na litamuongezea katika dini yake fala yatakallam asizungumze muislamu illa isipokuwa fima yarju fihi ribh katika jambo isipokuwa matamshi yake yatakuwa katika jambo ambalo anataraji yuataraji mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ndani yake kutakuwa kuna faida mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla au aziyada fi dini au jambo hilo litamuongezea katika dini yake fa idha arada an yatakallam muislamu na mwanadamu huyo anapotaka kuzungumza nadhar anauliza anasimama anaangalia na anajiuliza hal fi ribhun wa ziyada am la tamko hili ambalo mimi nataka kulizungumza lina ribh faida lina faida ndani yake wa ziyada na lina ziyada ndani yake katika dini yangu am la ama haina faida wala lina ziada fa in lam yakun fihi ribh tamko hilo ikiwa halina faida wala halina manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madha yafal
amsaka anha, analizuia. Hiyo ni fakara ya kwanza, paragraph ya kwanza hiyo. Anatuambia nani? Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Wapi? Fi dawa'i wa dawa. Narudia. Yaqulu rahimahullah ta'ala, wa amma al-lafadhat fayanbaghi lil-muslimi an yahfadha fala yukhriju lafdhatan dha'i'a. Haifai kwa muislamu kutoa tamko moja ambalo litapotea. Dha'i'a, tamko lenye kupotea, limekwenda na upepo, limepotea. Kaif? Qal bal wala yatakallam, bali muislamu huyo hafai kuzungumza illa fima yarju fihi ar-ribha wa ziyadata fi dini. Isipokuwa azungumze katika jambo ambalo yuataraji kuwa ndani yake kutakuwa kuna faida na kutakuwa na ziada katika dini yake. Fa idha arada an yatakallam, inapofika wakati kwa yuataka kuzungumza, nadhara, yuangalia, anapiga break, anasimama, anajiuliza, hal fihi ribh wa ziada am la, tamko hili kweli nitaletea faida na litaniongezea katika dini yangu au la. Fa in lam yakun fihi ribh, tamko hilo ikiwa halina faida ndani yake, madha yafal, amsaka anha, analizuia. Wazi? Hai, twende mbele. Baada ya fakra hii anaendelea kusema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema wa in wa idha aratta an tastadilla ala ma fil qalb, anakupa faida nyingine baada ya faida hii ya kwanza. Kwa hivyo fakra ya kwanza unaweza kuweka anwani yake mizani ya kutoa matamshi, mizani ya kufungua mdomo. Wewe kama Muislamu, kabla hujafungua mdomo wako, chukua mizani hii inayotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wakaichambua mizani hiyo wakaiweka wazi. Nadhara, hal fihi ribhun wa ziyada am la, fa in lam yakun fihi ribhun amsaka anha, zuia neno lako usilitoe. Hiyo ndio mizani. Ayu kalima takhruju min famik, takhruju min lisanik, تنظر هل يترتب على هذه الكلمه ربح وزياده في الدين ام لا. هذا هو الميزان. كيش فائده نجينه انا توانجزيه ابن قيم الجوزيه رحمه الله تعالى يقول واذا اردت ان تستدل على ما في القلب. هاي منينو منجينه ينوكوجا ني منينو مزيتو فيله فيله. انا اسمع اوكيتاكا كتوى dalili juu ya yale yaliyoko ndani ya moyo, ukitaka kutoa ushahidi juu ya yale mambo yaliyofichamana ndani ya moyo, fastadil alayhi biharakati lisan, yatolee dalili, yatolee dalili yale yaliyomo ndani ya moyo kupitia na matamshi ya ulimi. Fa innahu yutli'u ma fil qalbi sha'a sahibuhu am aba, kwani yale, kwa hakika yale yanayotoka katika ndimi na kupitia kwenye ulimi yanaelezea yale yaliyomo ndani ya moyo na yanafichua yale yaliyofichamana ndani ya moyo, sha'a sahibuhu am aba, yule ane, yule mwenye moyo huyo, moyo huyo akubali au akatae. Lakini huo ndio kweli, yale matamshi yatakayotoka katika mdomo wake na katika ulimi wake ndio alama na dalili ya kuonesha yale yaliyomo ndani ya moyo wake, akikataa au akikubali. Huo ndio kweli. Wazi ikhwan? Nafikiri kwa wazi maneno haya. Fakra ya pili anasema wa idha arat an tastadil ala ma fi alqalb fastadil alayhi bima biharakati lisan, yatolee ushahidi, unaweza kuyatolea dalili na ushahidi yale yaliyomo ndani ya moyo wa muislamu kupitia na matamshi ya ulimi, kwa sababu ulimi ndio jambo au ndio chombo ambacho kinatueleza yale yaliyofitamana ndani ya moyo.
anasema mshairi, wengine wanasema, wanazuoni wa Kiarabu wanasema ni al-akhtal. Madha yaqulu al-akhtal? Wa inna ma ju'ila al-lisanu ala al-fuadi madha dalila, ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Ulimi ni dalili ya yale yaliyo ndani ya moyo, yanatoa ushahidi yale yaliyo ndani ya moyo. Anatoa Ibn Qayyim katika maneno yake haya, anatoa unukulu wa mwanachuoni mwingine katika salafa salih, anasema qala Yahya ibn Muadh, anasema huyu mwanachuoni Yahya ibn Muadh anasema alqulub kalqudur, mioyo ni kama qudur, jam'u qidr. Na qidr inatafsiriwa vipi kwa Kiswahili? Kama ile sufuria kubwa, inaitwaje sufuria kubwa ile? Qidri. Kiarabu inaitwa qidri, kwa Kiswahili inaitwaje? Eh? Yale masufuria makubwa yale yanayotumiwa kupika mabiriani. Eh? Mabirigedi. Eh, haya, hayo mabirigedi, masufuria makubwa yale inaitwa qidri. Ile qidri ile. Haya. Imetajwa ndani ya suratu Sad nafikiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qudurin وقدور راسيات ndio hizo qidr. Anasema huyu mwanachuoni alqulub kalqudur, mioyo ni kama yale masufuria yanayopikwa ndani yake yakachemka, chomwa na moto, taghli bima fiha, masufuria hayo yanachemka na yale yaliomo ndani ya hayo masufuria. Wa alsinatuha, na zile ndimi za mioyo hiyo, magharifuha, ndio mwiko zinazotumiwa kupakulia yale masufuria. Fanzur ar-rajul hina yatakallam, fanzur ar-rajul hina yatakallam. Kwa hivyo wewe muangalie yule mwanadamu pindi anapozungumza. Fa innahu yaghtarifu fi lisanihi amma fi qalbihi, mwanadamu huyu anapozungumza huwa ni kama yule anayepakua katika ile sufuria kutumia mwiko. Angalia tashbihi hiyo ya hali ya juu. Angalia sufuria, na kuna watu ambao wanaopika wanakoroga ile sufuria na mwiko, inafika wakati wa ikhtiraf. Ikhtiraf ni kupakua. Sasa akichukua mwiko wake akipakua, kama ndani ya sufuria kuna chakula fulani alif, utatoka chakula cha alif. Kuna chakula chaitwa ba, utatoka chakula chaitwa ba. Chakula chaitwa jim, tutoka chakula chaitwa jim. Ndio maana nasema huyu mwanachuoni wa alsinatuha magharifuha, fanzuri rajul hina yatakallam, muangalie mwanadamu pale anapozungumza, kwa sababu ulimi wake unateka kulingana na yale yaliyoko ndani ya ile sufuria, na sufuria yake ni ule moyo wake alionao ndani. Anasema hulwun wa hamidun wa adhbun wa ujajun wa ghairu dhalik, yubayinu laka ta'ma alqalbi ikhtirafu lisan. Yale yaliyomo ndani ya sufuria inaweza kuwa ni tamu, akipakua chakula kitamu atatoa katika ule mwiko chakula ambacho ni kitamu. Hamid, chakula ambacho ni kichungu, akikitoa na ule mwiko na kuwa ni chakula kichungu. Azbun, ni chakula ambacho hakina chumvi, kitamu kwa sababu hakina chumvi nyingi, kinatoka chakula azb. Ujaj, kichakula kimejaa chumvi, akikipakua ni chakula ambacho kimejaa chumvi. Wa ghairu dhalik, na mifano mingine kama hiyo. Yubayinu laka ta'ama alqalb, inakuelezea utamu wa yale yaliyomo ndani ya sufuria, yani moyo. Ikhtirafu lisan, yale yanayopakuliwa na ule ulimi. Ulimi ndio mwiko. Yubayinu laka ma fi alqalbi ikhtirafu al-lisan, ule mwiko unapopakua yale yaliomo ndani ya ile sufuria ndio sawa sawa na ulimi wako pindi unapotoa yale yaliomo ndani ya moyo wako. Hii ni tashbih baligh ya hali ya juu ya huyu mwanachuoni ambaye anatupa tashbih ya maneno haya ambayo Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ameyanukulu. Kwa hivyo kwa ufupi hapa anasema rahimahullah ta'ala kwamba mioyo kalqudur ni kama zile qidri, eh, kile kilichoko ndani ya moyo ndicho kitakachopakuliwa kupitia na ulimi, kupitia na mwiko wa ulimi.
kile kilichoko ndani ya moyo ndicho kitakachopakuliwa kupitia kwa mwiko wa ulimi. Nafikiri maneno haya yako wazi sasa. Tayeb. Kisha anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa qad jaa fi hadithi Anas marfu'a. Na imekuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu marfu'an. Akisema marfu'an, wanazuoni wa hadith wakisema katika maneno yao tamko marfu'an maana yake rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Yani maneno hayo yana sanad mpaka kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio maana ya marfu'an. Anasema wa qad jaa fi hadithi Anas marfu'an la yastaqimu imanu 'abd. Imani ya mja haiwi sawa sawa, haisimami sawa sawa, hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake usimame sawa sawa. Wala yastaqimu qalbuhu, na moyo wake hausimami imara ukawa sawa sawa katika istiqama, hatta yastaqima lisanu, mpaka ulimi wake usimame uwe imara sawa sawa. Haya maneno nani anatuambia? Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ananukulu maneno haya katika kitabu chake kupitia kwa hadithi hii ya Anas ambayo amesema marfu'an. Ingawa wanazuoni wa hadith wanasema hadha alhadith la yasihhu marfu'an an Anas, hadith hii kwa sanad hii, kwa sanad ya Anas marfu'an ila nabi sallallahu alayhi wasallam, isnaduhu ghayru sahih, wa inma isnaduhu yasihhu mawqufan an ibn Mas'ud. Hadith hii sanad yake ni sahih, lakini sahihun mawqufan. Mawqufan ni hadithi ambayo sanadi yake mwisho inakushia kwa sahaba. Kwa hivyo yanakuwa ni maneno ya sahabi, maneno ya sahabi wa mtume alayhi salatu wasalam, wala sio maneno ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sanadi yake ni sahih, lakini mpaka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu maneno haya yanakuwa ni sahih. Hii ni faida ambayo ni akando haikushikana na maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Ibn Qayyim anaendelea kuzungumza, anasema wa qad jaa fi hadithi Anas marfu'an, yani qawlu sallallahu alayhi wa sallam la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuhu wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. Halafu anasema rahimahullah ta'ala wa qad sa'ala Mu'adh an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam bil 'amali alladhi yudkhiluhu al-janna wa yuba'iduhu min an-nar. ثم قال الا اخبرك بملاك ذلك كله قال فاخذ بلسانه وقال كف عليك هذا. كيش ابن القيم رحمه الله تعالى ان تؤليه شهيدي هيا هيا منينو ambao sasa hivi tunayozungumza ambao ndio hadithi tulionayo. Anasema na Muadh bin Jabal tayari amekwisha kumuliza mtume alayhi salatu wasalam juu ya mambo ambayo yanamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu, yanamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu kuingia peponi na mambo ambayo yanampeleka kuwa mbali na moto. Mtume akamuelezea, kisha mtume akamwambia kwani nisikueleze juu ya jambo ambalo litakusanya haya yote. Akamwambia, akashika mtume alayhi salatu wasalam ulimi wake na kumwambia chunga ulimi wako huu na uhifadhi huu ulimi wako. Haya maneno ambayo amezungumza Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala mpaka kufikia hapa, anaendelea mbele kusema baada ya maneno haya. Kisha anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, baada tunasoma katika kitabu chake hicho Ad-Da' wa Dawa' au Al-Jawab Al-Kafi liman sa'ala 'ani dawa' ash-shafi, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi wa inna min al-ajab, na ni katika mambo ya ajabu, anna al-insan, kwamba mwanadamu yahunu alayhi at-tahaffudhu walihtirazu, ni katika mambo ya ajabu kwamba mwanadamu inakuwa ni wepesi kwake na inakuwa ni usahali kwake kwamba anaweza kujihifadhi na kujichunga an, kutokamana na akli alharam, na kutokula haram, wadhulm, na kutofanya dhulma, wazina, na kutozini, wasariqa, na kutoiba, wa shurbil khamri, na kutokunywa mvinyo na tembo, wa minan nadhari almuharram, na kujichunga muislamu huyo na kutoangalia yale mambo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mambo ya haramu yasiyofaa. Wa yas'ubu alayhi, halafu iwe ni ngumu na nzito kwa huyo mwanadamu huyo huyo
an yahfadha ahifadhi harakata lisani haraka za ulimi wake. Sijui kama maneno haya umeyasikiza vizuri. Sijui kama maneno haya mlikuwa mnayasikiza vizuri kwa makini. Narudia. Anasema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, wa inna min al-ajab, na katika ni miongoni mwa mambo ya ajabu, si mambo ya kawaida hayo, ni mambo ya ajabu, anna al-insana, kwamba kuna mwanadamu, yahunu alayhi, inakuwa ni sahali kwake, rahisi, hakuna uzito kwake, kufanyaje? An yatahafadha wa yahtariza, kama mwanadamu huyo ajihifadhi na ajiweke mbali, au atahafudhu wal ihtiraz an akri alharam wal dhulm wal zina wal sariqa wa shurb al khamr wa min an nadhar al muharram, kama mwanadamu huyo atajiweka mbali na haya madhambi makubwa makubwa ambayo mmeyasikia, dhambi la zina, dhambi la shurb al khamr, dhambi la sariqa kuwizi, dhambi la uzinifu, dhambi la kunwa tembo, dhambi la dhulma, umpate mwanadamu amejiweka mbali na mambo hayo. Tamam, wayasubu alayhi, lakini kwa mwanadamu huyo inakuwa ni uzito kwake, an yahfadha harakata lisani, kuhifadhi haraka za ulimi wake, yale maneno yanayotoka katika ulimi wake inakuwa ni uzito mwanadamu huyo kuyahifadhi na kuyachunga na kuyazuia. Kwa nini imekuwa ni jambo la ajabu? Kwa sababu ameweza kujizuia na mambo makubwa makubwa haya ambayo tumeyataja. Amejiweka mbali na zina, amejihifadhi na shurub al-khamr, amejihifadhi na nadhar al-muharram, amejihifadhi na sariqa, amejihifadhi na akal amwal al-haram, amejihifadhi na adh-dhulm. Lakin sa'uba alayhi an yahfadha lisana. Imekuwa ni uzito kwake kuhifadhi ulimi wake. Hatta tara ar-rajul, mpaka unaweza kumwona mwanadamu, yusharu ilayhi fi ad-dini waz-zuhdi wal-ibada, unaweza kumwona mwanadamu anaishiriwa hasa kwa mikono na kwa vidole, namna alivyoshikamana na dini yake na namna alivyoshikamana na ibada na namna alivyoiweka mbali dunia kwa sababu ya zuhd. حتى ترى الرجل يشار اليه بالدين والزهد والعباده. Mpaka unaweza kumwona mtu anaishiriwa hasa kwamba huyu ni mtu ana dini yake na huyu ana heshima na huyu ana ad-din wal ibada, na ana ibada na ameshikamana na dini na amejiweka mbali na mambo ya kilimwengu, zuhd, zahid an ad-dunya. lakini mwanadamu huyo, yatakallamu bil kalimati min sakhati Allah, anazungumza maneno miongoni mwa maneno ambayo yanasababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala yulqi laha balan, wala hajali kabisa, wala hayati maneno hayo katika akili yake. Fayazillu bil kalimati alwahidati minha ma baina al-mashriq wal-maghrib, ateleze na ende akaanguke kwa tamko moja peke yake miongoni mwa hayo matamko anayoyazungumza, ende akaanguke na ateleze, aanguke katika umbali wa baina ya mashariki na magharibi, adidimie kabisa, aharibu dunia yake, aharibu dini yake, aharibu akhira yake, aharibu ibada yake, aharibu zuhd, aharibu dini yake. كل شيء ضاع ذهب. سيكون منين هاي اكواس ايها الاخوه نرديه الى السهمه يا مشو الى يطاق كوكا اكليني كيشا توندلي. انا اسمع حتى ترى الرجل يشار اليه بالدين والزهد والعباده لكنه يتكلم بالكلمات من سخط الله,
anazungumza maneno miongoni mwa maneno yanayosababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma'a ma indahu min ad-din, ma'a ma fihi min az-zuhd, ma'a ma ladayhi min al-ibada. Pamoja na ibada alizonazo, pamoja na dini alionayo, pamoja na zuhd alionayo. Fayazillu bil kalimati al-wahidati minha. Kwa hilo tamko moja peke yake, sio maneno yote. Tamko moja peke yake kati ya hayo mengi yanayozungumza yanayosababisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayochukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi, yatamsababishia mtu huyo kwenda kuanguka na kuteleza na kupoteza ibada yake umbali wa mashariki na magharibi. Dini yake iwe mashariki wa huwa fil maghrib, akhira yake iwe mashariq wa huwa fi al-maghrib. La yulqi laha balan, maneno hayo ameyatoa yeye hata hana fahamu nayo, wala alikuwa hajui azungumza nini, ajisemea maneno yamdondoka tu katika ulimi wake. Anaendelea kusema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, na wewe endelea kusikiliza maneno yake mazuri kwa utulivu. Wa kam tara, na ni wangapi ambao unaweza ukawaona, min rajulin, miongoni mwa watu, mutawarri'in, ambaye anaye aliye na nawara, aliye na uchaji Mungu, aliye na hifadhi, anil fawahishi wa dhulm, ambaye ana uchaji Mungu na anajihifadhi katika mambo ya fawahish, mambo machafu na mambo ya zina hayumo, na mambo ya dhulma hayumo. Walisanu, lakini ulimi wake, yafri ala a'radi al-ahya'i wal-amwat, ulimi wake unazungumza porojo za urongo juu ya watu walio hai na watu walio kufa. Wala yubali bima yaqul, wala hajali, hata hana habari juu ya yale anayozungumza. Kama unaweza kuandika maneno haya katika akili yako na fahamu yako, kutumia akili, kutumia kalamu ya memory, andika. Anasema wa kam tara min rajulin mutawarri'in min alfawahishi wadh-dhulm wa lisanuhu yafri ala a'radi al-ahya'i wal-amwat wa la yubali bima yaqul. Rahimakallahu ya Ibn al-Qayyim, Mungu akurehemu ewe Ibn al-Qayyim, kwa maneno haya mazito, maneno haya mazito leo na uzani mkubwa kabisa katika maisha ya Muislamu. Wangapi katika watu ambao unaweza kumwona amejiweka mbali, ana dini, amejichunga, ana takwa, amejihifadhi na fawahish, ayuko kwenye mambo ya fawahish. Alhamdulillah, masha Allah, baid min alfawahish wa min munkaratiha wa dhulm, na mambo ya dhulma hana, ma inda dhulm wa ma inda ayi shay min alfawahish. Lakini ايش المصيبه, المصيبه يا اخوان, لسانه هذا يفري من الفرا والفريا. فريا ni maneno ya uzushi ya urongo yanaozuiwa. Laysa lahu min as-sidq nasib, maneno ambayo hayana sehemu yoyote ya ukweli. Tusamma ايش, tusamma firya, jam'uhu fira. Walisanu, na ulimi wake huo, yafri, anazusha urongo, fi a'radi al-ahya'i wal-amwat, katika hishma na majina ya wale walio hai na wale walio kufa. Alio hai anawaharibia hishma zao, na walio kufa huko makaburini pia anawaharibia hishma zao, anawachafua chafua kabisa majina yao.
يميز بين الحي والميت وحرمة الحي عنده كحرمة الميت كلاهما سواء حشمة يليك فريكي كواكي سواء سواء نحشمة يليك حي يوتي سواء حتى يلي يكوفا بيا أنقاء قبيل المفريكي قد قضى ما عنده وقدم ما عنده وقد أفضى أمره إلى الله عز وجل انتهى أمره لكن لا هذا ما انتهى أمره معه لسانه ما انتهى ولمياك بارو أو جمال زكا أين دليا وناس أموات وهو يقع في أعراضهم أنا وفنجية كبيسة حشم زعو واليو حي ونو تنبيه جوا أرضه نا واليو فريكي anakuuliza ibn qayyim anakuuliza wa kam tara nani wangapi unawaona katika wanadamu ni wangapi kam tara qalil la laysa qalil laysa qalilan ya ikhwan hadha kam limala kam listikthar haulizi ibn qayyim kwa sababu ataka kujua ni kidogo au ni wengi anakuuliza kwa sababu anakuambia ni wengi si swali na kuuliza ibn qayyim wewe ndio ukamjibu ah ni wengi au ni kidogo la yeye anakuambia anakuambia angalia namna walivyo wengi wakamtara min rajulin mutawarri'in min alfawahish wadhulm walisanuhu yafri ala a'rad alahya'i walamwat wala yubali bima yaqul ana habari kabisa don't care وهذا من اعظم المصائب انت ماذا ابقيت في دينك ماذا ابقيت في اخرتك ndio kielewa maneno haya utaelewa vipi au kwa nini mtume alayhi salatu wasalam akamwambia muadh bima dhaki dhalika kulli na kwambia mambo ambayo yanayakusanya haya yote vipi ulimo inakusanya haya yote ndio kwa sababu ya haya ninayokuambia sasa hivi ndio kupitia kwa maneno haya ninayokuambia ibn qayyim rahimahullahu ta'ala ndio utaelewa vipi mtume alisema bimalaki dhalika kulli kisha anasema ibn qayyim rahimahullahu ta'ala anaendelea kumaliza maneno hayo anasema fa alkalimatu asira tamko lolote kawaida madamu bado tamko hilo liko ndani ya moyo madamu bado tamko hilo limejificha ndani ya nafsi ya mwanadamu fahia tamko hilo asiruk tamko hilo bado ni kitu ambacho umekifungia yule mtumwa uliyemfunga umemfungia wewe unamcontrol yuko ndani ya moyo wako bado fa idha kharajat min fik tamko hilo pindi linapotoka katika kinywa chako pindi linapotoka tamko hilo katika mdomo wako asbahta asiraha wewe ndio umekuwa sasa ni mtumwa wa neno hilo fa anta baina halai wewe uko katika hali mbili alhalatu alula alkalam asiruk maneno wewe ndio unayemiliki na maneno hayo wewe ndio unaoyamiliki na wewe ndiye sayyid wa yale maneno unayamiliki mata idha kana alkalam mazal fi qalbik hayatok yako ndani ya moyo yana kukula ule moyo wako kuna watu wengine wanakuambia atakuja atakwambia nasikia moyo wanila kabisa watu ule moyo mpaka moyo malizike kabisa uambie huna moyo watu ile maneno yale moyo wako kabisa lakini asitoki kwa sababu yakiwa ndani ya bani ya moyo yamebakia fahadha alkalamu asiruka ni mtumwa wako wewe unayamiliki na wewe unayacontrol fa idha kharajat min fik maneno hayo yanapotoka katika mdomo wako asbahta wewe sasa ndio unageuka unakuwa asir wa yale maneno yanayotoka wewe unageuka ni mtumwa sasa yale maneno sasa yale maneno ndio yanayokucontrol wewe sasa yashatoka tayari yakiwa bakia ndani ya moyo ma hukmu anta asir alkalam hadha asiruk anta sayyid
وانت تملك هذا الكلام وهذا كلام اسيرك ولكن اذا خرج الكلام من فيك اصبحت انت اسير هذا الكلام wewe unageuka unakuwa ni mtumwa wa yale maneno uliyoyatoa yale maneno ndio yanakupeleka sasa yatakupeleka huku au yatakupeleka huku au yatakupeleka huku wallahu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ibn Qayyim anaendelea kumaliza anasema wallahu inda lisani kulli qa'il na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika ulimi wa kila anayezungumza vipi yuko katika ulimi wa kila anayezungumza anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi madha raqibun atid hakuna tamko lolote ayuhal insan hakuna tamko lolote ya muslim hakuna tamko lolote ya akhi al-mubarak tatalaffadhu bihadhihi al-kalima illa wa malakan yaktubaniha illa isipokuwa kuna malaika wawili ambao wanayakagua maneno hayo na wanayaandika ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ma yalfidhu min qawl min adawat al-hasr aw la min adawat al-hasr ma illa wanazuoni wa usul al-fiqh wanasema min adawat al-hasr kuna adawat za lugha ambazo zikitumika yufidu al-hasr hasr maana yake hakuna kitu chochote isipokuwa ni hivyo hakuna njia nyingine ni njia moja peke yake inma ni moja min adawat al-hasr inma al-a'malu binniyat yani ma maana inma al-a'malu binniyat laysa hunaka 'amal illa binniyah adat hasr nyingine ni hii katika aya hii ma illa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hakuna tamko utakalo litamka isipokuwa kuna raqibun atid يحاسب عليك هذا القول ما في كلمه تتلفظ بها hakuna tamko ambalo utalitamka utasema nishazungumza basi yankwisha nishazungumza ndio yashakwisha yashakwenda yankwenda zake hakuna maneno kama hayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ay kalima ant tatalaffaz biha fallahu azza wa jalla hasibuk wallahu azza wa jalla sawfa yuhasibuk ala hadhihi alkalima كل كلمة ما يلفظ من قول لفظ ما في أي لفظ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد أيها الإخوة بك هابا تنفكي مشو ونقول ومنينو يا ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى كوانزية موانزو قالي تلبو وانزا بك هابا مشو ومنينو هاي ألبو سيما والله عند لسان كل قائل ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد ndio tunaweka kikomo na tunafunga unukulu wa maneno ya ibn qayyim al-jawziyya rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake cha adda wa dawa miongoni mwa mambo mengi ambayo yanapita katika ulimi wa mwanadamu katika ulimi wa mwanadamu ayu al-ikhwa kunapita mambo mengi kuna pita zalat na kuna pita uyub na kuna pita masawi kuna pita mukhalafat na kuna pita atham na kuna pita kila aina ya akhta kupitia katika ulimi wa mwanadamu na miongoni mwa mambo ambayo yana kithiri katika ulimi huo wa mwanadamu nyinyi mnayajua maneno haya hatuna haja ya kuzungumzia maneno hayo kwa kirefu munajua kama vile al-kadhib munajua kama vile al-fuhsh fuhsh maneno machafu munajua kama vile al-la'n munajua kama vile badha'atul lisan uchafu wa ulimi munajua kama vile an-namima tamam munajua kama vile qawlu zur munajua al-kadhib munajua shahadatu zur haya ni mambo mengi ambayo lau tutaingia kuyazungumza na kuyafafanua yatatuchukua muda mrefu sana kuyazungumzia kila moja na sehemu yake walakin ma la yudraku kullu la yutraku jullu tuna chukua sehemu ya baadhi ya maneno ambayo wanazuoni wa kielimu wameyasisitiza zaidi kwa sababu ya kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yameenea zaidi katika maisha ya wanadamu na Waislamu leo miongoni mwa milango ambayo
ulimi wa mwanadamu uteleza na ulimi wa Muislamu uteleza kwa wepesi zaidi na kwa haraka zaidi ni mlango ambao unaitwa al-ghiba, mlango wa usengenyaji. Ghiba ni dhikruka akhak fil ghaib bima yakra, ni kumtaja ndugu yako ambaye hayuko pale unapozungumza, kumtaja kwa tamko ambalo lau akisikia atakirihika. Hali tusama ghiba. Baadhi ya masahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, je, yale ninayomzungumzia huyo ndugu yangu katika yale ambayo anayochukizwa nayo, je, akiwa anayo kweli? Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ikiwa hayo unayomzungumzia ndugu yako kwa ghaib ambayo yanayochukiza, ikiwa anayo, ndio inaitwa ghiba. Kwa hivyo ghiba ni pale kumzungumza ndugu yako Muislamu kwa ghaib hayuko, kwa kitu ambacho kinachukiza, hiyo inaitwa ghiba. Muharram au ghair muharram, hadha muharram munkar. Sasa ikiwa yule unayemzungumza hana yale unayoyazungumzia, si kweli, hadi madha tusamma ha yesh zur la fi kalima ukhra ha taqadir la hadi ghiba. Ghiba idha kan inda, yani tadhkur akhak bima yakrah wa hadha al-akh indahu ma tadhkuru alayh. Tayib idha kan ma indahu madha yusamma? Aywa, faqad bahatta, inaitwa buhtan. Kwa hivyo kuna ghiba, kuna na buhtan. Ndugu yangu hapa Sheikh Suleiman Mafazi ametusaidia, ndio ametoa majibu. Inaitwa, imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salam, in kana fihi ma taqul faqad ikhtabta wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Buhtan ambayo ni mbovu zaidi kuliko ghiba. Kwa hivyo kuna ghiba, kuna na buhtan. Yote katika hali mbili, wewe uko katika nini? Uko katika makosa ukisema lakini haya ninayomzungumzia ndugu yangu anayo, ghiba. Ikiwa hana, buhtan. Kwa hivyo wewe uko katika nyanja mbili ambazo zote mbili ni munkar kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukija katika upande wa ghiba, ayu al-ikhwa, as-salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an walikuwa ni katika watu ambao walitupigia mifano mikubwa na mifano iliyo wazi ambayo inatupelekea sisi Waislamu kuzingatia maneno haya na kuwa saa zote na tahadhari juu ya mambo kama haya. Kwa mfano anasema au amepokea Ibn Abi Hatim min au an Ibn Wahab, anasema huyu Ibn Wahab huyu ambaye ni miongoni mwa ulamaul hadith na vile vile ni miongoni mwa salaf salih, anasema inni nadhart, mimi nilikuwa nimeweka nadhiri, annani kullama ghtabtu insanan, kwamba kila ninapofanya ghiba, ninapomsengenya mtu, an asuma yawman, nifunge. Ameweka nadhiri, kila anaposengenya mtu afanyeje? Afunge saumu nafila, nadhiri hiyo ameweka. Yaqul inni nadhart annani kullama ghtabtu insanan an asuma yawman. Anasema Ibn Wahab rahimahullah ta'ala, fa ajhadani dhalik, nikaona mambo sasa yameanza kunilemea, yani mambo yameanza kuwa mazito. Kaif yaqul aghtab wa asum, aghtab wa asum, na saum si rahisi. Sasa inakuwa kila akisengenya, akikumbuka mimi nimesengenya mtu mmoja tu, inabidi afunge. Akisengenya mtu mmoja, watu wawili, saumu mbele yake insana, ni alisema mtu mmoja, kula maktabtu insanan an asuma yawman. Asema alipoona mambo yamemzidi, anasema fanawait, nikatiania anni kula maktabtu insanan, kwamba kila ninapomsengenya mtu, an atasaddaqa bidirham, nitoe sadaqa kwa dirham moja. Kila nikisengenya mtu natoa sadaqa dirham moja, dirham ile ya zamani, dirham ya fedha, sio dirham za leo hizi za makaratasi, dirham ya fedha ya zamani. Asema famin hubbi darahim
kutokamana na kupenda kwangu kwa dirham ikawa zatoka nyingi. Taraktu al-ghiba, ikanibidi niwache ghiba. Maana yake angalia hivi, aona pesa zote sasa zenda. Tamam. Huwa binafsi yakul Ibn Wahab anasema fa min hubbi darahim, kutokamana na kupenda kwangu kwa darahim na naziona kwamba zinatoka zinakwenda, taraktu al-ghiba, ikanibidi niwache ghiba. Qultu, nikasema. Nani anasema qultu? Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala, al-Imam Dhahabi anasema sama neno haya. Imam Dhahabi amepokea katika siyar a'lam an-nubala, anasema qultu, nikasema. Wa hakadha kana al-ulama, na hivi ndivyo walivyokuwa wanazuoni. Wa hadha huwa thamaratu al-ilm an-nafi', na hii au haya ndio matunda ya elimu iliyo na manufaa. Haya ndio matunda ya elimu iliyo na manufaa. Kisha Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala akamaliza maneno haya kwa kusema wa hakadha kana al-ulama, na hivi ndivyo walivyokuwa wanazuoni. Wa hadha huwa thamaratu al-ilm an-nafi', na haya ndio matunda ya elimu iliyo na manufaa. Tuna kwenda katika maneno ya mwanachuoni mwingine vile vile yanaelezea na kutupa mwongozo mzuri sisi Waislamu kuhusiana na haya maradhi au miongoni mwa haya maradhi ambayo yameenea kwa wingi leo miongoni mwa Waislamu, katika maradhi mengi yanayotokamana na amradul alsun, au yanayotokamana na hasaidul alsun. Hasaidul alsun ni mavuno ya ndimi ya ulimi au ulimi wa mwanadamu. Hasaidu al-alsun, ile lile tamko lilokuja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, illa hasaidu al-sinatihim. Anasema mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa, yakulu rahimahullahu ta'ala, wa minhum man yaghtab, namuna katika baadhi ya waislamu ambao anaingia katika mambo ya ghiba, anaingia katika mambo ya usengenyaji, anasengenya waislamu wenzake, anavunja heshima za waislamu wenzake, anawazungumzia heshima za muislamu yeye na mkewe na mtoto wake na wazazi wake walio hai na waliokufa, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kabla qalil, anasema wa minhum man yaghtab muwafaqatan li ashabihi wa julasahi. Mwingine au kutakuta, unaweza kuta baadhi ya waislamu wengine wanasengenya, ile kusengenya kwake ni kitu kinachompelekea kufanya hivyo ni muwafaqatan, ni kwa sababu huyo bwana apate kuwafikiana na ashabihi, jamaa zake, wa julasai, na wale anaokaa nao, lile grupu alilonalo. Kwa sababu kuna magrupu ya watu, ni magrupu ambayo ni mahsus ya kusengenya watu, mahsus hasa specialized lilghiba, mutakhasisin fi ikhtiyab an-nas, mutakhasisin kabisa. Fayaqulu rahimahullah ta'ala wa minhum man yaghtab muwafaqatan li ashabihi wa julasai, huwa yaqa fi alghiba, ni kwa sababu apate kuwafikiana na wale aliokaa nao na wale jamaa zake na wale rafiki zake masahibu zake. Kwa sababu asipoingia kwenye ghiba na asipoleta maneno ya ghiba, wale wenzake watamwona kwamba yeye bado hajakuwa miongoni mwao, kwa sababu alama na ishara ya hawa watu wakiwa pamoja, min mumayyizati a'malihim annahum yahtabuna an-nas. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ma'a ilmi anna al-mughtaba bari'un mimma yaqulun au fi ba'd ma yaqulun, pamoja na elimu yake, pamoja na kwamba yuwajua kwamba yule anayesengenywa yuko mbali, hayumo katika haya mambo ambayo yanayozungumzwa na anayosengenywa nayo, au anaweza kuwa anayo kidogo au baadhi katika yale ambayo anayosengenywa nayo, lakini huyo bwana yuendelea kusengenya kwa sababu ya kwamba inabidi au inatakiwa lazima awe katika grupu hii au pamoja na hawa watu ambao wanakuwa na kazi hii ya kusengenya. Wa minhum, na baadhi ya hao watu walio na tabia hii na walio na maradhi haya katika mioyo yao, anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa minhum, na baadhi yao, man yukhriju alghibata fi qawaliba shatta, wengine katika hao ambao wanaosengenya na kusengenya kwao kunatoka kwa njia mbalimbali,
na kwa rangi mbalimbali na kwa nguo mbalimbali. Yaani ile kusengenya inavalishwa nguo tofauti tofauti. Wakati mwingine inavalishwa nguo hii ni usengenyaji, lakini inavalishwa nguo nyingine wewe ukiona hivi kwa nje unafikiri ni kitu fulani, lakini asl ya amali hiyo ni ghiba. Lakini kad ulbisa ish thiaban ghaira thiabi, mimba imevalishwa nguo nyingine kabisa wewe huwezi kujua. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa minhum man yukhriju al-ghibata fi qawalib shatta. Qawalib shatta, njia mbalimbali na katika vifaa mbalimbali inatoka ile ghiba kwa namna mbalimbali na kwa sura tofauti tofauti. Mara nyingine inakuja ghiba kwa sura hii, mara nyingine muislamu anafanya ghiba kwa sura hii, wakati mwingine anafanya ghiba kwa sura hii. Lakini fi nihayati al-mataf ma hukmu al-jami' ghiba. هذا هو الحكم الكلي. يقول رحمه الله تعالى فيخرج الغيبة في قالب ديانة وصلاح. وتوقوت بعضي أو أمبو ونطوى منين يغيبة نوانا سنجينة نوانا زغمزة وإسلام وإنزاو كوبايا نكو فيبايا بما يكرهون تمام. لكن بثوب إيش؟ anasema fi qalibi diyanatin wa salah, kwa kutumia nguo au kwa kutumia chombo cha kwamba hiyo ni dini na wao wanataka kuleta mambo ya salah, mambo kutengeneza mambo yawe mazuri. Kwa hivyo hapo sasa ghiba imevalishwa nguo ya dini. Wewe ukiniuliza maneno haya yako wapi, nimekuambia maneno yako wapi sheikh, ha ma masdaru hadha al-kalam. ها يا اخوان في مجموع الفتاوى هذا كلام شيخ الاسلام ابن تيميه. انا اسمع فيخرج الغيبه في قالب ديانه وصلاح. غيبه كسنجنيو inafanywa na waislam kupitia kwa mlango au kupitia kwa chombo cha kwamba ati watu wafanya dini, dini hiyo yatakarabuna bidhalika ila Allah azza wa jalla. Tamam. طيب ماذا يقول؟ انا اسمع ف يقول احدهم وتنكوت مmoja wao anasema ليس من عادتي ان اغتاب الناس ميمي سي كوايدا yangu kwamba nasengenya mtu wala uhibbu alghibata wala alkadhib na mimi sipendi kusengenya wala sipendi urongo walakin ukhbirukum ahwalahu lakini mimi nitawaeleza hali zake. Kwa mmoja wao anakupa mfano maneno hayo yanatoka kwa njia gani? Anasema maneno hayo yanatoka hivi, mmoja wao utamsikia akwambia mimi sipendi mambo ya kusengenya na mimi huwa sisemi urongo na mimi sipendi kuzungumza mambo ya watu, lakini mimi napenda kuelezea hali ya mtu. Tamam. Yuridu bidhalika madha istinqasa, anataka kwa kupitia kwa jambo hilo yeye makusudio yake ni kumteza na kumchukishia hadhi na kumchukishia heshima yake. فيخادعون الله بذلك كما يخدعون المخلوق. الله اكبر. ونمدنganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamhada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matamshi hayo kama wanavyowahada wanadamu. يخادعون الله بذلك كما يخادعون من كما يخادعون المخلوق. المخلوق يخادع، هل يمكن ان يكتشف الخداع او لا؟ يمكن يكتشف يمكن لا يكتشف لانه مخلوق لا يطلع على الغيب، ولكن الله عز وجل يعلم خائنة الاعين وما تخفي الصدور. لا يخادع، لا يخادع الله عز وجل، لا يخادع ابدا، الله عز وجل لا يخادع. فايو wewe ambaye ayuha alinsan عندما تختاب اخاك المسلم unapomsengenya muislamu mwenzako bi thawbi diyanatin wa salah, kwa kutumia nguo ya aina nyingine ya dini na nguo kwamba annaka turidu salah, fataamal hadha alkalam, nenda ukafikirie maneno haya kwa makini. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala wa qad ra'ayna alwanan kathiratan min hadha, na tumekwisha kuona watu sampuli hii aina nyingi wengi sana, au tumekwisha kuona watu sampuli hii wengi. Maneno haya yanazungumza Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi madha fi zamani,
نقول له يا شيخ الإسلام بن تيمية ماذا ستقول لو أنك كنت في زماننا؟ إنك تقول رحمك الله كم رأينا أو قد رأينا ألوانا كثيرة من هذا ومن أشباهه، ماذا ستقول في زماننا اليوم؟ طيب تمام. أنا أندلي أكندلي أكوليزي ابن تيمية رحمه الله تعالى نونا wakati unakwenda kumalizika, zimebakia dakika chache, sijui kama wakati utaendelea kuturuhusu kukamilisha, kwa sababu akaendelea kutaja Ibn Taymiyyah aina ya nguo mbalimbali, aina ya qawalib mbalimbali ambazo zinatumika na Waislamu kwa kupitia kwenye ghiba, wakaifinika ile ghiba ikatoka ghiba kwa kala nyingine, ikatoka usengenyaji kwa nguo nyingine, ikatoka ghiba ya Muislamu kwa namna nyingine. Wewe ukisikia fayadhunnu samia, yule anayesikia anadhani kwamba haya maneno ya khairi, anadhani kwamba haya maneno mazuri, lakini la yuradu bidhalika wajha Allah azza wa jalla, inabakia kwamba ni ghiba. Wal ghiba hiya ghiba, ghiba inabakia ni ghiba, mahma samaitaha, wewe ite vile utakavyoita. Akaendelea kusema rahimallahu ta'ala, wa minhum man yajma'u ma'a al-ghibati al-hasad, na wako wale ambao wanaochanganya ghiba pamoja na hasad, yani ile kitu kinachompelekea kufanya ghiba ni hasad. Ana uhasidi katika moyo wake, amejawa na hasad na chuki ndani ya moyo wake, ile hasad na chuki ndio inayompelekea kusengenya. Fayajma'u baina amrayni qabihai, akawa mwanadamu huyo anachanganya baina ya mambo mawili mabovu mabaya kabisa, alghiba walhasad, kilahuma min amradh alqalb, mambo mawili akachanganya ndani ya moyo wake. Na mwingine akatoa ghiba fi qalibi atajub, mwingine akatoa ghiba fi qalibi algham. Hatuna wakati wa kuzungumza na watajia tu sardan hivi hivi kwa jojo kwa sababu ya wakati. Kama mtataka kuyasikiza, basi inshallah fi al-dars al-qadim takuja kueleza, lakini anasema rahimahullah ta'ala, wa minhum man yukhriju al-ghibata fi qalibi at-ta'ajjub, wa minhum man yukhriju al-ghibata fi qalibi madha al-gham, wa minhum man yukhriju al-ghibata fi qalibi as-sukhriya wal-la'ib, wa minhum man yukhriju al-ghibata fi qalibi inkari al-munkar wal-ghadab. Na mwingine anasengenya kwa kutumia nguo aliyovaa, nguo atakayovaa ya kusengenya ni nguo ya kwamba yeye akataza munkar. Huwa yunkir madha? Yurid an yunkira munkaran, walakin yunkiru dhalika almunkar bithawbin akhar, wa hadha thawb huwa thawb alghiba. Ayuha alikhwatu alakarim, nas'alu Allah jalla wa ala an yutahira qulubana min alnifaq, wa yutahira alsinatana min alkadhib wa min alghiba wa min alnamima, واسال الله جل في علاه ان يجعلني واياكم ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.